Haya, shika. Usicheleweshe. Usije ukaniangusha. Ukitoka bafuni, kiwe ni cha kwanza hicho kabla hujavaa. Sawa? Nenda. Sawa mama. Hivi Zubu yuko wapi? Yuko hapo kaka. Kwa nini kaka hapo mimi napiga kelele muda wote akifanya nisikia ni kitu gani? Hivi Zubu, mbona unapenda mimi naongea kila siku? Kwa nini unakaa hivyo? Yeye umekaa hapo ina maana unisikii si ndio? Unadharau na kiburi si ndio? Wewe Zubu, wewe usijifanye mpumbavu unaelewa? Yaani nakuta na unisikii mimi ninapopiga kelele muda wote Zubu. Yaani kwa unajikalisha hapa, alafu mimi napayuka si ndio? Mbona unakuwa huna huruma wewe? Yaani kila wakati unapenda mimi niongee. Zubu, hivi si makusudi? Yaani nakuita, mawazo yangu tu uko nje unisikii. Umejikalisha hapo. Unababaika nini? Njoo. Wewe. Una shida gani? Njoo. Njoo. Unababaika nini? Unababaika nini? Unababeka nini wewe? Haya. Tusaidiane kazi. Wewe. Imekuwaje leo? Kwani umeamua kunijia na staili hii? Zubu. Makubwa. Yaani unapendeza ukiwa hivyo. Naomba uingie ndani. Ufungue hiyo chupa. Utaje jina lake. Ufunge. Kisha niletee. Nikuonyeshe kazi mimi. Yaani akia Mungu wangu, ungekuwa siku zote uko hivi. Unanifurahisha kama hivi. Unaniletea hizo komedi zako za ajabu ajabu. Nafikiri mimi ningekuwa nakusema sema kila wakati. Esta mimi? Hapana. Atajijua mwenyewe na maocho yake.
bandama, maji, damu mara moja. Wewe una nini? Eh? Zubu! Zubu mchumsaji una nini unacheka? Wewe una shida gani? Eh? Zubu! Una shida gani? Zubu, unajua hata kunichekesha mtu mgonjwa hapa. Zubu, acha kunichekesha. Mimi sipendi muonekano wako. Kwanza unanikumbusha chochote, nitakusaidie. Zubu, mbona unanifanyia makusudi? Nini tatizo? Tatizo nini? Tatizo nini? Tatizo, nini shida? Niambie basi ili nijue naanzaje kukusaidia. Wewe. Zubu! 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 Maana unisikia ni kitu gani? Wewe. Amka. Wewe. Ujafa si ndio? Ujafa, mimi najua ujafa. Amka. Zubu! Tumbo, mlegesi, maini, damu na maji vikakauke. Utumbo, mlegesi, maini, bandama, maji na damu vikakauke. Utumbo, mlegesi, maini na bandama, maji na damu vikakauke. Wewe mbona unapenda kunifatafata? Sijaja kufuatilia maisha yako. Nimekuja tu kukupongeza kwa kazi nzuri. Kazi iliyotukuka ulioifanya. Kazi gani hiyo? Si hiyo unaoifanya? Inakuhusu nini kazi yangu? Hii kazi imenihusu toka siku ulipomhusisha Eli ndugu yangu. Asingehusika Eli, mimi kazi nisingehusika kwa namna moja au nyingine. Singekubali kabisa kuhusika. Kwa sababu mambo mengine unayafanya tunapata laana tu, hata kwa mizimu. Tazama sasa. Roho yangu inaniuma kwa sababu atakayepata machungu ni mdogo wangu, ndugu yangu, niliyotumwa nimlinde, Eli, kwa kumpoteza kipenzi, ua lake la thamani analolipenda. Umemuua mwanao? Hapana, sijamuua mwanangu. Niko hapa kwa ajili ya kazi yangu. Na mwanangu nampenda, ndo mlisi wa mikoba yetu. Umeua kwa sababu ya mikoba? Basi ungempa maelezo mizuri yaliyonyoka akayafuata, kama kweli ulikuwa na nia thabiti ya kumrithisha. Tengua hiyo kauli. Mimi siwezi kumuua mwanangu wa damu. Nampenda mwanangu, ndo mlisi wa mikoba yetu. We mama, hujui ulichokifanya ni kikubwa. Umeua. Kama huamini, hebu tazama pale.
Umeona? Hapana, mimi nipo kwenye kazi yangu, sina lengo la kumuua mwanangu. Umeua. Binti alivyoingia ndani hakutaja jina la maskini kijana yule. Kwanza kijana mwenyewe ulishamfanya vibaya, aliona huruma akataja jina lake. Esther, mimi nifanye huo ubaya? Hapana. Akafunga. Alivyokuja wewe umekomaa tu, umechukua unatikisa, sijui nyama sijui nini vikauke, umekausha mwanao. Mimi sijatarajia iwe hivyo mwanangu. Napenda mwanangu. Umeua. Ushatafuna mwanao. Hongera sana mama. Wewe ujafa, si ndio? Ujafa. Amka basi, amka sasa, amka. Mimi si nilikwambia mambo yote yatakuwa sawa? Nilikwambia kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nitakusaidia, nitaenda kwa mama yako, mimi nitaongea na mama yako vizuri. Sasa pale umeamua kunywa sumu. Ujafa, si ndio mdogo wangu? Ujafa, amka. Amka basi sasa, amka tena kwa mama yako. Tena usikamilishe mama yako ili mimi nimjue. Amka. Mwanangu, nimefanya nini mwanangu? Mimi sijamfanya kitu. Hapana, kuna kitu umemfanya mwanangu. Mimi sihusiki. Mwanangu. Hapana. Mwanangu. Mwanangu umekufa kweli? Hapana, nakataa mwanangu, nyanyuka mwanangu. Nyanyuka mwanangu, nikupeleke hata sasa hivi kwa mume wako. Na mikoba sikukabidhi tena na mimi naiacha. Wamenidanganya mwanangu. Leo wamekuchukua. Hapana, nakataa mimi mwanangu, hapana. Mwanangu, mimi niko lazima ukiamka nakupeleka kwenda kutibiwa. Ukiamka tu cha kwanza mimi mwenyewe nakabidhi kwa mume wako, taolewa mwanangu. Na ndoa yetu nitaibariki mwanangu. Usiondoke ukaniacha mwanangu. Usiondoke mwanangu. Nakuahidi tunachokifanya. Nakuahidi mwanangu. Nakuahidi. Amka mwanangu, nione mama yako anapoteseka. Amka mwanangu. Hebu nisikilize. Nisaidie mwanangu anyanyuke. Hilo swala haliwezekani. Nakuahidi kijana wako atamuoa mwanangu. Nisaidie mimi mkubwa mwenzio. Nisikilize. Swala hili haliwezekani. Umelifanya mwenyewe hili swala. Hivi unadhani watu wakija hapa utawaambia kwamba kuna msiba? Watu wakaja hapa utawaambia kuna msiba? Hapana, nisaidie mwanangu. Shida yangu mimi mwanangu tu. Hebu nisikilize. Haya mambo ukishayaanza mwisho wake ndio huu. Hapana mwanangu. Hebu ilete, iko wapi? Nini nikupe? Hebu ilete. Unataka iendelee kukutafuna? Iko wapi? Hapa. Nisaidie mwanangu. Nisaidie mwanangu. Nisaidie tu niondoke na mwanangu akiwa salama. Nisaidie. Nisikilize. Ni hatari sana kitu ambacho umekifanya kwa mtoto. Matokeo ya vitu vingine huwa hayarudi nyuma. Unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja. Mtazame huyu binti. Umemwona mtu wake pale. Endapo kama hautasafisha haya mambo, utawaacha katika hali mbaya ya watu. Lazima ukubali kujuta kwa kosa ulilofanya. Sio kwa mwanangu. Nisaidie tu mimi mwanangu tu niondoke naye
akiwa mzima. Chukua mwili wa binti yako uondoke nao. Hapana jamani. Saidini niondoke naye akiwa mzima mwanangu. Ni swala haliwezekani hilo. Mwanangu tumeniacha. Fanya uondoke bwana. Nisamehe mwanangu. Nisamehe mimi. Alikuwa tarajio langu la mimi wewe kuondoka. Wewe kijana mwanangu. Sio matarajio yangu mimi wewe uniache. Mwanangu mimi. Muda sasa. Ondoka. Hakuna msiba hapa. Umeelewa? Usiogope haya mambo. Usiogope. Sasa sikia. Haya mambo ni siri baina ya mimi na wewe. Sawa? Umeelewa? Sawa. Baina ya mimi na wewe. Pole sana. Asante. Wewe ni nani? Utamuuliza mkeo, atakwambia kila kitu. Wewe. Unatoka kwangu nimuulize mke wangu? Wewe. Nitakurudisha ulivyokuwa. Kunguru wewe. Mke wangu. Mami. Hebu njoo. Eti. Huyu nani? Anaingiaje huyu? Yule naweza nikasema kama ni msaada, maana Mungu sawa. Yaani ndio ulikuwa unacheka. Yaani ulikuwa unacheka. Mimi awali nilijua leo mama wangu kaniamulia. Anataka mkiwe ni furahi. Lakini kumbe ulikuwa na tatizo. Yaani ulikuwa unacheka. Japo mwanzani mimi nilijua ananifanyia comedy. Nikawa na enjoy. Acha ujinga. Mimi nacheka-chekaje wewe? Mimi nilikuwa nacheka-cheka hivi? Mimi huyo? Kwa nini unaongea nani? Yaani mshukuru sana yule baba. Mshukuru. Matukio yanayotokea hapa mume wangu. Yaani nimechoka. Yaani ndio ingekuwa miezi japo imesonga mbele kidogo, mimi ningejifungua leo hii. Nilikuonya ukutaka kunisikia. Kwa nini wewe mtoto hutaki kunisikiliza? Na kwa nini ukunisikiliza toka mwanzo? Shikamoo. Kwa leo sitaki hata shikamoo yenu. Naongea na huyo mpumbavu mwenzio. Niliongea na wewe muda wote. Mwache mwanangu. Hukutaka kumwacha. Lakini na sisi ndio tunamtafuta Esther hivi. Unamtafuta utampata wapi mpumbavu wewe? Nilikukanya awamu ya kwanza. Sitaki mwanangu muache. Awamu ya pili, awamu ya tatu. Unajua kilichomtokea mwanangu Esther? Kuna sehemu alikuwepo, kwa hiyo ndo tajabu kumwangalia ametutoweka tu, lakini ndio tunapigana ili tuweze kumpata Esther arudi nyumbani. Ulimuona wapi? Wapi ulikomuona mwanangu Esther? Umenifanya paka nimefanya jambo ambalo sikutegemea la kumuua mwanangu Esther. Ulikuwa sio msikivu toka mwanzo. Mpumbavu wewe na huyo mpumbavu mwenzio. Ulitaka nikukanye nisemeje? Ndio nielewe. Mama, Esther amefariki Esther. Unataka kujua kuwa kafariki? Hapana. Unakataa nini?
hichi ninachokwambia umefanya Esther, nimemuua kwa mikono yangu, si kwa kukusudia, ila wewe ndo chanzo. Mimi sijafanya chochote kile kwa Esther. Na kwa kuwa wewe ndo chanzo kunitolea kipenzi changu Esther, mrithi wetu wa mikoba, sasa na kupeleka huko kwa mpumbavu mwenzio. Si mlikuwa mnapendana? Mkapendane huko Ahera kama kuna kupendana. Ngoja nikunyooshe ndio utaniona kuwa mimi ni mkubwa kiasi gani kuliko hata huyo mjomba wako. Siji mjomba wako, siji kakaa kwenye ukoo wenu. Simama hapo hapo uone. Wewe mbona unapenda kunifuatilia kila njia ninazotumia? Shida yako nini? Kila ninakokwenda pako unifatefate. Ina maana wewe mama hujaridhika na vitu vyote ulivyovifanya. Hata lile jambo kubwa ulilolifanya hujaridhika nalo bado. Ndio maana unataka kutoke uende ukaanze kuharibu mambo mengine yote. Una nini wewe mama? Au ndio sababu nyinyi watu hamridhiki na mambo? Ukianza unataka uanze mpaka umalize watu wote. Unafikiri kila mtu ataweza kukuruhusu? Mimi binafsi siwezi kukuruhusu bwana. Haliwezi likatokea katu katika maisha yangu. Siwezi nikaliruhusu. Huwezi ukaliruhusu kwa sababu hunijui vizuri. Ila huyu kunguru wako huyu, mpumbavu wako huyu, nataka nimnyooshe ili na wenzie wajifunze kuwa kuna wengine sio wa kuchezea. Hata wewe wote naona ni kunguru tu kwangu. Sawa. Hii kwanza umeichukuaje? Maana hii ilikuwepo kwangu hii. Umechukuaje hii? Unataka ujue nilivyochukua? Hebu niambie kidogo umeichukuaje? Maana hii nilishaichukua. Nikakwambia wewe huna matumizi nayo mazuri. Siwezi kukwambia nimeichukuaje. Ila hiyo ipo kwenye himaya yangu. Lazima niichukue. Na siwezi kukwambia niliichukuaje. Sawa. Sasa nisikilize vizuri sana kwa makini. Inaonekana somo ulilolipata baada ya kumuua mwanao halikukuingia vizuri. Inaonekana ile kwanza ndo uliifanya kuwa hatua yako ya kwanza. Nyingine unataka kuendelea kuzifanya kwa watu wasio kuhusu. Sasa nikwambie, mimi ndo mlinzi wa ukoo wetu wa kina Lupembe. Kuanzia kina Makalikogali, wakaja wote kina Mgopelinyi mpaka Makalikogali mwenyewe mpaka Muhamedi Lupembe. Mimi siwezi kuruhusu hilo swala likatokea tena mbele ya macho yangu. Labda nikufe. Si umesema mimi siwezi kukufanya kitu chochote? Naona umejinasibu. Umesema mimi sina la kuweza kufanya. Huniwezi. Sawa. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Sawa. Siwezi kukufanya kitu kama ulivyosema. Sasa, ili ujue kwamba nimeweza au sijaweza, fanya vile unajaribu kupotea. Si ndio mnaondokaga nyinyi? Leo utatembea kwa mguu na kuambia. Hebu potea tuone. Vipi? Mbona bado upo? Umeshaelewa. Sasa wewe hapo ulipo ni mweupe kama kitambaa cha kaniki nyeupe ambayo haijatiwa doa. Hauna chochote. Si hujazoea kutembea mama yangu? Njia ni hiyo. Leo utatembea kwa mguu. Na kabla hujaondoka tu nikwambie, sintokurudishia, labda mpaka niridhishwe umebadilika. Kama hujabadilika, aliyekupa hakukufundisha matumizi mazuri ya hii, itabaki kwangu. Nenda utembee. Nenda. Lupembe,
Tafadhali, nahitaji taarifa kamili kuhusu Esther. Ni kweli Esther kabisa amefariki? Huyu mama ni mpumbavu sana huyu. Amemuua binti yake. Tena kwa makusudi kabisa. Kwa nini amefanya hivyo? Kwa nini ameondoa Esther? Kwa nini aondoa chaguo langu? Anajua jinsi gani mimi ninapompenda Esther. Nikaze mwana. Mimi siwezi kuishi bila Esther. Nijikaze nini? Nijikaze nini? Wewe kiume mangu. Naomba nisikize kitu. Esther ndio kila kitu Lupembe. Maisha yangu bila Esther hamna kitu. Kwa nini Esther anafariki? Bwana Lupembe. Ndugu yangu, sikiliza. Tuseme haikuwa ni mipango ya Mungu au mizimu haikuamua. Maana tulifanya kila tuliloweza kuhakikisha kwamba wewe unakuwa na hiyo furaha yako. Najua yule mwanamke alikuwa ni tunda uzuri sana ulilolipenda. Lakini ameuawa na mama yake bwana. Kwa nini mama yake ana roho katili kiasi hichi? Ina maana mama yake anaamua kuiondoa furaha yangu mimi. Mama yake kaona mtu kumuoa sasa hivi kwake ni Esther kweli. Esther furaha yangu, Esther ndio kila kitu mimi kwangu. Mimi bila Esther naulia tena mimi sio kitu, maisha yangu sio kitu Lupembe. Lupembe mimi Esther kuondoka bora mimi niondoke. Siwezi kuishi bila Esther mimi. Bwana Heli. Sisi wakina Lupembe sio wadhaifu kiasi hicho. Kwanza hilo inabidi ulielewe, sisi sio wadhaifu kiasi hicho. Haya mambo ya maisha yanakuwaga na hatua zake. Hatua iliyopita imeshapita, hatuna namna kuweza kuibadilisha. Ni sawa, lakini mimi siwezi kuishi bila Esther. Unajua mimi. Tuliza akili yako. Utulize akili yako. Nenda kapumzishe kichwa. Kuna mambo mazuri sana yanakuja kwa ajili yako. Omba sikize kitu kimoja. Uzi kuniambia mimi jikaze. Unajua jinsi gani mimi ninavyoumia sasa kuondoka. Mimi nilishakwambia mwanangu tangu mwanzoni, sikiliza. Kuna mchezo wa mpira wa miguu ule. Ule huo una refa na huwa anafanya maamuzi pale ndani. Lakini maamuzi yakimshinda, kuna kitu kinaitwa VAR. Huwa kinamsaidia kupata maamuzi. Sikiliza mwanangu, kuwa na maamuzi, jikaze mtoto wa kiume, wanawake wako wengi. Naomba nisikize kitu kimoja. Usiniletee hadithi zako, usiniletee lahi zako kwenye swala kama hili, swala ambalo liko serious. Mapenzi yangu mimi na Esther tunajua sisi wenyewe. Mimi na Esther tuko mpanga mkate, tunafahamu sisi wenyewe. Kwa sababu kuniletea lahi tutamalizana sasa hivi. Kama mwanzo nilikufukuza nikasema sitaki urafiki na wewe. Sasa hivi nitakosa kichwa. Tulia. Mapenzi yalianza tangu zamani. Sawa. Unamaanisha nini sasa? Wewe wa kwanza kupenda. Unamaanisha nini? Niachie. Niachie bwana. Basi na usinifuatilie. Unaona nikataa tu kisha mapenzi. Maisha kufa. Oa. Wewe. Wewe. Oaili. Mimi na mwanangu nataka niende kwenye mambo yangu basi. Sasa unakaka unaanza nini? Mimi nataka nikakuache kwenu niondoke mwanangu. Oya. Ende. Sasa mwanangu utakao unaanza mpaka saa ngapi au mapenzi rafiki yangu? Mtu kama kasha kufa ameshakufa. Unaanza mapenzi ya nini? Kwani wangapi walipenda rafiki yangu? Lakini wako wapi umeachwa? Eli. Oya. Nenda kaenda kwenye mambo yangu rafiki yangu, basi nikakuache kwenu. Oa naongea na. Niache bwana. Nini mbona ndio tunasumbua unapiga mikelele muda wote unazungumza wewe tu. Uchaki kuongea wewe. Sana chokaje, mimi nataka kwenye mambo yangu. Unaniboa maneno yako unaniboa, acha kuongea bwana. Nobody acha na mambo yangu. Mimi niko mbali nafikiria vitu vingi sana kana unasumbua tu. Tena nikakuache kwenu sasa. Ndaona miguu yangu. Miguu yangu sinao mimi na wewe, miguu yako sinao wewe, usiondoke. Unajua rafiki yangu mimi siwezi nikakuacha hapa mazingira haya. Kwani mimi haikuhusu. Wewe haikuhusu. Kwanza sasa hivi naomba uniache. Yaani hapa mimi sijielewi, yaani nishoka mimi sijielewi tu. Miguu yangu imeshakufa ganzi, kichwa kimekufa ganzi, ili kila kitu kieleweki. Kwa hiyo naomba uniache. Sio unielewa vizuri. Yaani mimi sina raha kukaa kwenye Mungu, yaani najisikia kama sipo. Mimi sipo, maisha yangu mimi ni Esther na Esther hivi basi mimi najisikia kama sipo, naomba uniache. Sana kuachaje? Basi naomba usinisumbue. Twende nyumbani kwenu mimi. Siendi. Wewe unafikiria nini? Nachofikiria nakijua mimi. Sawa? Gani? Najua mimi, yaani nachofikiria mimi nakijua mimi. Na kutaka kukijua basi haya, najifikiria kujitoa duniani. Kaniulia basi sumu ya panya uniletea kama nijifunga kwenye mti hapa mimi nife. Wewe sumu ya panya utakufa kwa kuumia. Wewe sala kufa. Unaona la kufa Nachukua rais kufa. Unataka kufa na kuuliza? Mimi niko tayari kufa ndio. Wewe usijinyonge, ukijinyonga kwanza pia utatupa shida, kutungua juu, kinywa sumu utapata tabu kufa.
Wewe nenda hata barabarani basi, kasimama barabarani pa ugongwe na gari. Ah, sawa, naomba uondoke, mimi nitafanya leo nataka kuzungumza wewe. Naona kama ndio tunachanganyana tu, hichi mara hivi mara Kwa Eli bwana unataka kufa. Ando maamuzi yangu ya mwisho. Niko hapa, kama mnanipenda basi naomba mnichagulie tu nife kwa staili gani. Na mko tayari kuniua nyinyi basi niueni, kama mko tayari basi niacheni mimi nende kajue ninapojua mimi. Tena mniache kabisa, msifuatilie kwenye maisha yangu. Sikia. Wewe kufa kwa kujinyonga itasaidia, kwa sababu ukijinyonga unajua ukipiga ile kufunda moja ile au hapana, au chagua au kunywa sumu ya panya. Lakini baada ya kufa nini kitatokea? Nataka nikaone mapenzi yangu mapya kabisa mimi na mwenzangu huko Ahera. Sawa, mimi nataka nikuulize swali. Wewe unaijuaje dunia ya kufa? Babako amekufa mkoani. Unahisi ukifa pia utakutana naye? Na mimi sina shida kuonana na baba. Mimi nina shida kuonana na Esther. Naamini kwamba nikifa nikienda huko nitakutana na Esther Ahera. Kwa hiyo natamani nife ili nikamwone mpenzi wangu, sababu yameshatangulia mbele za haki. Ni mtu ninampenda na ananipenda. Kwa hiyo tukifa lazima tukutane mbele ya safari. Hata vitabu vimeandika hivyo, wapenda nao wakitoweka basi watakutana tena huko. Kuna ulimwengu mwingine huko watu wanaishi. Kwa nini mimi niishi katika ulimwengu ambao mimi nimekaa simuoni Esther? Bora mimi nitoweke na mimi niende kamaone Esther huko. Eli. Esther kafa. Vipi kama ukifa ikakuchukua miaka mingi sana na usikutane na Esther huko unakoenda? Kila mtu akawa ameenda kwenye dunia yake. Na haitowezekana. Lazima nikutane naye. Yaani nikifa tu nikiweka tu kwenye kaburi tip tak nikitokea Esther yangu yuko karibu na mimi. Unajua wewe unavichukulia vitu katika udogo wake. Yaani tukuchukua tukuweka barabarani pale ugongwe na gari ukufe. Haya ukashindwa kufa sasa. Tukakupeleka hospitali, tutumie gharama nyingi kukuhudumia wewe, yaani tuuze mali zote, familia mpaka sisi wote tuwe maskini akina Lupembe kwa sababu ya wewe mtu mmoja. Na sisi tunategemea kwamba wewe ndo angalau una kinyota cha kupambana, ndio maana tunakulinda sana. Angalau uje uokoe ukoo. Kuna mambo hayo mawili bwana. Uende nyumbani mwenyewe kwa akili zako timamu au nikupeleke utembee kama chizi njiani. Ni bwana nishazoea kudhalilika. Toka mwanzo Esther yupo mimi nadhalilika, mimi niko tayari kudhalilika, vyote ndio sawa. Eli, hebu jifunze kupokea basi. Nenda kapumzisha akili yako vizuri. Tuliza, na nishakwambia kuna mambo mazuri sana yanakuja kwa ajili yako. Mimi sina shida na mambo mengine mazuri yote yale tofauti na Esther. Hebu tuachane nayo yote. Nahitaji kitu changu kitulie. Naombeni tu mniahidi nitoke hapa mwenyewe nende nyumbani nikapumzike. Sihitaji nisumbuliwe. Nikitoka hapa nitoke mimi peke yangu. Sitaki hata kuondoka na huyu jamaa. Sitaki. Na wala wewe sitaki unifuate. Niachane niende nikapumzike peke yangu basi. Sawa. Ila nakutazama. Lakini sitokee sababu utanisumbua tu. Sawa. Ndugu naye mjomba. Ndio Alafu mjomba. Hivi kalaka uchawi kwa ule mama unao? Weka kazi gani? Mimi na kazi nako. Ndio maana nimekuuliza kama unacho. Weka nini? Basi mambo yangu tu, kwani mpaka ujue. Kale ka uchawi nako. Baba. Kama kunguru wewe unakataka kale ka uchawi, sikupi. Basi niuzie. Kwa sababu kwa akili zako ninavyokuona wewe, yaani utakuwa ni mshenzi kunguru wewe zaidi ya yule mama. Pumbavu, sikupi. Shenzi wewe. Bwana niuzie mjomba. Wewe kunguru umenikosa kwa hilo. Yule mama limemshinda, tena yule mama analonye pesi kuliko ya kwako. Ninavyokuonaona wewe. Kile kidude kidogo hivi umekifanya na unaenda kutaka kumtoa sadaka mwenzako. Kile kidogo nisingekuna usuru. Nakupa hela. Tulia hivyo hivyo. Sasa mbona unaondoka hujanipa ile zawadi? Yaani huko kaniacha, huko ondoka taagi na alafu anayuka. Yaani ka uchawi mimi na shida nako, yeye kaondoka nacho. Sasa mimi sina na ukapataje kale ka uchawi? Sasa mimi nabakije peke yangu. Si niende huku, si hata niende hapo. Basi tungoja nikae tu hapa.